Na ile siku tutakubali kugawanywa mambo yetu yameisha. Na wale wanatupangia tunaonea itini. Hiyo maimbelo tulijaribu wakati ya Moi ya kutugawanya tukakataa. Na tukaerevuka. Unakumbuka mwaka wa 1992 tulikubali tukagawanyika. Watu ya Kiambu na Murang'a na Nairobi wakaenda kwa Kenneth Matiba. Watu ya Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Meru, Embu, Tharaka Nithi tukaenda kwa Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki akapata 1.1 million. Matiba 1.5 million. Ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapata 1.9 akapitia katikati. Ilikuwa ni ujinga si ujinga. Ni ujinga si ujinga. Lakini tangu tuerevuke mwaka wa 2002 watu ya Mlima hatuwezi kubali kugawanyika. Na ndio hatujawahi toka nje ya serikali. Kutoka 2002 tukasema Mwai Kibaki. 2007 Mwai Kibaki. 2013 Uhuru Kenyatta. 2017 Uhuru Kenyatta. 2022 William Ruto na Rigathi Gachagua. Si mulichagua mimi na William Ruto? Si William Ruto president na mimi tulikuwa karatasi moja. Ile kura mulipiga pale muliona William Ruto na Rigathi Gachagua. Mulikuwa mnapigia nani? Eh? Mulikuwa mnapigia nani? Mimi nauliza swali. Pale kwa karatasi ilikuwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Mukapiga. Kwa roho yenu kabisa mulikuwa mnapigia nani? Sasa ndio tunasema watu wanajaribu kutuuzia uoga. Ati wanifukuze kwa kazi. Inawezekana? Si nyinyi ndio mliniandika kazi? Wenye kufuta mimi si nyinyi? Kuna makosa nimefanya watu ya Meru? Nimekosea watu ya Meru? Mimi namuomba rais na watu wako kuja hapa Meru. Kama niko na makosa unishitake kwa hii watu ya Meru. Mnataka akuje? Wangapi wanasema rais akuje kwenu? Kuja hapa rais, uongee na hii wa Meru. Wale vijana wakunizunguka, wamekuzunguka wanatuhangaisha na kututisha. Wakikuambia ati mndifukuze, ati hii wa Meru watasahau ati miaka 3 ni mingi. Mnaweza sahau? Hata yale mzungu alitufanyia tugari tunakumbuka. Yale dadio moja alitufanyia tugari tunakumbuka. Yale mazuri Mwai Kibaki alitufanyia tunakumbuka. Yale mazuri Uhuru Kenyatta alitufanyia tunakumbuka. Rais yale mazuri utatufanyia tutakumbuka. Na hii ukitukosea hatuwezi sahau. Siko namna hiyo? Mimi naweza tenganishwa na rais? Silikuwa tikiti moja? Kuna mtu naweza tenganisha? Unajua watu wengine wanako na shida na mimi. Walikuwa nafikiria ati huyu deputy Rigathi Gachagua ni mtu ya kukatwa namna hii, namna hii, namna hii. Anaambiwa fanya hii, fanya hii. Mimi kuna mambo siwezi kubali. Kwanza mambo ya kufinyilia watu wetu. Ah, bana bana bana, siwezi. Mambo ya kahawa na sukuma, mambo ya majani chai, mambo ya miraa, mambo ya mgoka na mambo ya watoto wetu wasifutwe kazi. Na mimi nasimama na hiyo, wanasema mimi ni mkabila. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi naomba rais na kila mtu kwa serikali yetu. Tumefanya kazi miaka 2. Ile ahadi tulipeana kwa hii wananchi bado. Tafadhali tufanyie hao watu kazi. Wakati wa siasa uliisha. Siasa ikifika tutarudi kwa kiwanja. For now kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi ya? Hii wajumbe wenu mmewatuma anifukuze? Wamekuja kuuliza nyinyi? Wameuliza nyinyi? Simuambie kabla hawajafanya wakuje kwenu kwanza. Mmenituma kwa hawa? Niwaambie wakuje kwenu wasikize gra? Wasikize gra? Na ground inasema hatutaki siasa. Si ndio? Tunataka kufanywa nini? Wameru mnaweza kubali tuwachane? Mnakubali Waembu na Wameru na Wakikuyu tukosane? Na hii watu wanafikiria sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. Sisi hatuwezi kubali kupigana. Tunajua mnataka tupigane ndio tukose nguvu. Nguvu yetu kama Mlima ni umoja wetu. Na sisi tangu zamani ni kitu kimoja. Na tutaendelea kukaa tukiwa kitu kimoja. Katibu wa doito. Na mwetekele toka yani yo? Wangapi wanasema Mlima ni moja, tusigawanyike, tusijiganyike, tusiganyike? Mimi nimefurahi sana. Nimekuwa hapo nguvu.
Watu wameniambia bora usiguze nini? Wanasema bora usiguze? Bora usiguze? Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Asante sana, niko na viongozi hapa wachache. Niko na kijana wa hapa Meru. Ataongea kutoka wapi? Aya, panda hapo juu. Iko kijana hapa anasema ako na maneno. Patia yeye microphone hapo. Gachagua hatukupea Ruto. Tulimpatia sababu alikuwa na mtoto wetu ambaye ni Riginji. So nataka kumwambia William Samoei Ruto hivi. Yeye akigusa Gachagua amegusa Wameru, ametugusa. Ametugusa. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto. Maana yake tulimpata akisema wakati alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta. Yeye hata waipitisia mdogo wake ile maneno alipitishwa na Uhuru Kenyatta. Mbona sasa natendea mtoto wetu Riginji Gachagua? Tunaambia William Samoei Ruto hivi. Ile maneno alisema hakumbuke sisi kama Wameru. Iko kwa roho zetu na hakuna siku hata moja tutawai sahau. So hasiendelee kutesa mtoto wetu ambaye ni deputy president. Vile vile nataka kuongea na waziri wa interior Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, wewe umetoka kujitwa sambaya iko na population kidogo. Kwa hivyo wakati unagusa, unakuja kutugawanya, wewe ni kutusumbua, unatusumbua. Tunataka upee deputy president nafasi, haendere kuwa deputy president, naendere kuwa kiongozi wa Mount Kenya, manake ndiye anatutetea. Ya mwisho, nataka kuambia MP wetu pamoja na ngavana wote, tunataka kuona wakiwa nyuma ya deputy president. Maana deputy president yeye ndiye tunaongoza, yeye ndio mkubwa wetu na yeye ndio anatupenda na yeye ndiye anatetea, sababu anasema one man one vote one sitting. So nataka kusema Riginji, wewe umekaribishwa Meru, Lara Meru, kura Meraya ya Meru. Ukitaka uji leteani Riginji, wangapi wanataka Riginji akule miraa? Tuale kwa mikono. Asanteni sana, Mungu akubariki Riginji na kutendee mema. Thank you very much. Aya tuko na nani? Rogers Kipembe. Aya endelea. Comrade Power. Comrade Power! Vijana oe! Vijana oe! Kwa majina mimi naitwa Rogers Kipembe Mpuru. Na hata ukiangalia sura ni Rogers Kipembe Mpuru. Tuko pamoja vijana? Na sisi tuko na imani na deputy president.
kama wanataka kupeleka yeye nyumbani, wapeleke nyumbani, tutampokea. Tuko pamoja vijana?